Tutapika vitu ambavyo hatujawahi, vitu ambavyo hatujazoea kuvipika. Pia tutaongeza platform moja ambayo tutaingia sisi kama team ya Ikamale. Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Katika video ya kwanza ya 2021. By the way, happy new year, heri ya mwaka mpya kwenu wote. Tunamshukuru Mungu kwa kuona mwaka huu mwingine. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuwa katika hii channel, ni mara yako ya kwanza kuona sura hii mambo, ninaitwa Haika na nina post videos hapa YouTube kwenye hii channel, ambapo video zangu nazo postigi nyingi kuhusu mapishi. Katika kila kitu tulichopitia 2020, asanteni kwa kuwa nami, asanteni kwa kunisupport, asanteni kwa kuangalia video zangu. Kwa nawashukuru sana sana sana. Nimefanikiwa kugain subscribers wapya 1000 na nawashukuruni sana. Asante sana kwa kuangalia video zangu. Video hii ni ya tofauti kidogo kama mnavyoona, siko jikoni, hatupiki, lakini nitaongelea vitu tofauti. Kwanza nitaongelea vyombo ambavyo nimevipenda sana 2020. Vyombo ambavyo nilivitumia, nilivinunua, nikavipendelea sana kuvitumia. Kabla sianza na vyombo ambavyo nimevipenda sana 2020, ningependa kwanza nianze na vyombo ambavyo nimevinunua hivi karibu. Ningependa kwanza navyo. Kitu cha kwanza, by the way nilisafiri, nilienda Zanzibar Disemba. Kwa hiyo kuna viungo nilinunua kutoka Zanzibar. Kama unanifollow Instagram, umeshaona nimeonyesha videos tofauti za Zanzibar na viungo hapa vimeshachafuka maki vimesafiri kutoka mbali sana. Umeona, hapa ni pilau masala. Hii ni pilau masala. Alafu nina nyingine hapa ambayo ndio imechafua maki nilitumia nyumbani kwetu, nilienda Christmas nikaitumia kujaribu. Hii ni garlic powder, unga wa kitunguu saumu. Kama mnajua kuna unga wa kitunguu saumu wa brand ya 3 Star ambao nilikuwa naupenda sana, lakini nilivyoenda Shoppers kipindi hiki sikuukuta tena. Sikukuta tena, kwa hiyo nadhani ilikuwa imeisha. Kwa hiyo nikanunua hii kutoka Zanzibar ambayo nimeijaribu. Sijaipendelea kwa kweli, sisi mama nimeipendelea sana, hapana. Ndio ina harufu lakini bado haijafikia ile ya 3 Star. 3 Star ilikuwa ina harufu na pamoja na ladha. Hii naona ina harufu tu. Yaani sijui niwaambieni. Lakini 3 Star bado is the best na niliunga kitunguu saumu. Alafu nina hii ufuta. Ninanoga mimi ufuta sokoni, lakini ufuta wa huku unakuwa mweusi. Kuusafisha ni shughuli. Kwa hiyo nikanunua huu kwa ajili tu ya kuya mikate sana sana. Na nina hii hapa. Ni mdalasini, cinnamon powder, mdalasini kwa ajili ya cinnamon rolls. Nilikuwa nataka nijaribu kupika. By the way, huku tunaendelea kuongea kuhusu 2020, 2021. Ningependa kuambia vitu ambavyo ninataka nijitahidi kufanya katika channel yangu ama katika create content. Kama mnavijua, unajitahidi create content hapa YouTube na pia Instagram. Na nadhani mwezi wa kabla mwaka 2020 haujakuwa unaisha, nilianza kutengeneza kuweka content pia TikTok. Asanteni sana kama unaniangalia TikTok ama kama umetoka TikTok. Asante sana kwa kuwa nimeona pia imejitahidi, nimekuwa kwa nataka niendelea ku broad 2021, niongeze platform nyingine. Maana ni ngumu sana ku create content katika platform tofauti kwa sababu kila platform ina namna ya kutengeneza content yake. Umeona? Kwa hiyo ni ngumu, lakini ninajitahidi. Kama mnavyoona hapa, nilianza na YouTube, nikaingia Instagram, nikaingia TikTok, na nataka niongeze platform nyingine ya kutengeneza videos. By the way, kama una platform yote unayotaka niingie, kama ni Facebook, Twitter, comment hapo chini. Lakini nina platform ambayo iko kwenye akili yangu, lakini bado tunajadiliana. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nimenunua ni hii vanilla. Hii hapa vanilla essence. Napika sana kwa kutumia vanilla. Kwa hiyo nimeamua, nilivyoona hii hapa kubwa hivi ilikuwa inauzwa 1400 Shoppers. By the way, I love Shoppers. Ndio kujua kwamba napenda sana Shoppers. Then nimeikuta Shoppers kwa 1400. Nikaona 1400 wakati hivi vichupa vidogo vinakujaga kwa buku. Hivi unaweza kupata hata kwa 2000. Kwa hiyo nikaona afadhali ninunue hii, lakini sijaijaribu. Kwa kama mnavyoona bado ni mpya, kwa hiyo siwezi kusema inakuaje. Brand ya Natco, hii ni brand ya Zesta kama mnaviona hapo. Kwa hiyo siwezi kusema sasa hivi tofauti yake na yani zina ladha ikoje, lakini nitawaambieni katika video zangu tunavyoendelea. Kitu kingine ambacho nimenunua ni hivi container. Nimenunua vya kuwekea spices. Hivi viwili vya kuwekea
spices. Kiungo ambacho nitaweka huku cha kwanza ni hiki kiungo cha kitunguu saumu. Ndio nitaweka hiki hapa, ni karatasi, by the way, karatasi tu inatoka. Na hiki karatasi pia hapa kinatoka, hiki hapa kinakuwa kama hivi. Nilinunua, sikumbuki bei, lakini Shoppers, sikumbuki bei ilikuwa ni shilingi ngapi. Nilinunua viwili kwa ajili ya kuwekea na kama mnavyoona mfuniko wake unabana vizuri sana. Kwa hiyo huku nitawekea kitunguu saumu. Huku bado sijajua nitawekea kiungo gani, lakini nitatafuta tu viungo vya kupima, nitawekea huku kiungo kingine. Kama mnavyoona, na ni vizuri kwa ajili ya space. Kwa hiyo unaweza kuweka tu, ngoja nitoe na hivi. Ni vizuri kwa ajili ya space kwa sababu unaweza ukaviekelea kwa hivi jikoni na visichukue nafasi kubwa. Umeona? Kwa hiyo huku nitaweka garlic powder. Hapa nitafikiria nitaweka kiungo gani. Kama nitaweka pilau masala. Pilau masala yangu haina container nzuri. Kwa hiyo nitaweka pilau masala hapa. Okay. Kama mnavyoona, kinachofuata ni machicha ya nazi. Hii hapa. Desiccated coconut. Hii nilinunua kwa ajili ya kutengeneza Bounty chocolates ambazo nitazitengeneza within mwezi huu wa kwanza, mwezi wa kwanza. Iko kwenye videos za mwezi wa kwanza, kwa hiyo mtaiona hiyo video. Kwa hiyo ambayo nitatumia haya machicha ya nazi, na yakibaki kidogo nitatengenezea keki ya nazi. Inasaidia kudecorate pale juu ukipika keki ya nazi. Kiungo kingine ambacho nimekiongeza jikoni kwangu ambacho ninakijaribu kwa sasa ni hii hapa. Ni unga wa kitunguu maji tu. Hii ni ile brand ya kitunguu saumu ambayo ninaipenda. Inaitwa 3 Star, hii hapa. Kwa kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo nimeona kitunguu saumu, sijai kutumia unga wa kitunguu maji, lakini nikasema labda nijaribu. Vitunguu vikipanda bei natumia unga, lakini nitajaribu, nitawaambieni itakapokuwa kama inaleta ladha ile ile kwenye chakula ama. Haya, tukimaliza hapa naingia kwenye vyombo. Chombo ambacho nimeongeza December hii ni hizi sahani mbili ambazo nizinunua Little Mo ya Mlimani City. Hizi sahani mbili kama mnavyoona hapa. Moja nimeshaitumia, nilionyesheni kwenye video ya Instagram ambayo nilipika mzuzu. Nilionyesheni, niliweka kwenye hii sahani. Kwa hiyo nimependa maua yake na nimechukua tu mbili. Frampen kama mnavyoona. Iko deep, yani iko paka hapa labda. Umeona kwenda chini. Kwa hiyo unaweza kupikia pilau, unaweza kupikia wali, unaweza kupikia mboga ya familia, mchuzi, maharage, yani kwa sababu ni frampen lakini kama sufuria imeenda chini sana. Kama mnavyoona hapo iko hivi, na ina mfuniko huu hapa. Ina mfuniko wa kioo ambao ninapenda sana, especially kama ninatengeneza chakula, yani ninaelekeza namna ya kupika YouTube. Hapa YouTube napenda kufundishia, maana huu mfuniko wao unaonyesha chakula kinavyochemka kwa ndani. Kwa napendaga sana, na sina frampen ambayo ina mfuniko wa kioo. Nimeinunua by the way Little Mo ya Mlimani 29,000 frampen. Na walikuwa wana sufuria nyingi, hata zile zingine kama kuna sufuria kama hii mlishawahi kuniulizaga, iko by the way Little Mo, ukienda unaikuta kwa 15,000. Nimemaliza. Hivyo ndo vyombo ndo vitu ambavyo vipya nimenunua mwezi wa Disemba ambavyo nitajaribu, nitawapa marejesho. Bali kama unapenda kuangalia vitu vipi ambavyo naendelea kuvinunua jikoni, Instagram kwenye stories zangu najitahidi kuonyesha mara kwa mara. Hapa tutakuja kwenye vyombo ninavyovipenda 2020 jikoni. Cha kwanza ni hiki hapa kisukumio cha chapati. Hiki kisukumio cha chapati nilinunua katika vyombo vya mtumba kwa 10,000, nilinunua 10,000 na nayo penda ni kubwa na hapa ni nzito. Alafu nikishika huku, nikishika kwa hapa, sihitaji kufanya, yani sinajua ile kawaida lazima ufanye hivi ili uende hivi. Hii inaishikilia hivi, kwa hii hapa ndo ina move tu. Kwa hapa unaendelea na iko very flexible, yani kama mnavyoiona hapo. Kwa hiyo napenda huu msukumio. Kitu kingine ambacho ninapenda ni hii hapa. Nataka niongeze tena silicone. Hii miko ya silicone mingine katika jikoni kwangu. Nilibahatisha tu kwenye mtumba. Nilikuwa namuona dadangu anakuoga kama na hii hapa. Anaipenda kwanza kwa kuchotea kwenye keki kwa sababu inachotaga kila kitu. Kwa hiyo nikanunuaga hii. Huu naupikia. Kama mmeshaona mnaona kwenye videos na upikia jikoni na hauungui. Ni silicone ambayo hapa wameandika heat resistant to 450 Fahrenheit. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa, na upele nilinunua kwenye mtumba nadhani anauzia 5,000. Huyo kaka alinunua 5,000 na nitajitahidi kuongeza tena miko ya silicone jikoni kwangu. Kitu kingine ninachopenda na nilibahatisha
Kwenye mtumba ni hizi sahani mbili za pizza ambazo natumia kama sinia, natumia kama kutengeneza pizza, natumia kama kubekia, kama na beki kitu kwenye oven, labda biskuti, natumia hizi pia, natumia kufunikia sufuria jikoni. Unaweza kutumia hata kupepea kama unapikia jiko la kuni ama la mkaa. Kama unavyoona hapa ziko vizuri, nilibahatisha nadhani alinuzia 5,500 zote, nani hiyo alinuzia 5,500 moja kila moja. Alafu kitu kingine ni hizi baking tray ambazo nilizibahatisha pia kwenye mtumba. Nikamwambia aniekee, kulikuwa sina hela kwa muda huo, nikamwambia aniekee, akaniekea, nilikuwa tayari nikaenda kazikomboa. Kwa kama mnavyoona kuna hii kubwa, alafu kuna hii ya pili, alafu kuna hii ya tatu. Kama unaendaga kununua baking tray, ukuta baking tray ambao ni nzuri, ambao haipati kutu, ni vigumu sana. Baking tray zingine kama zile za kwangu za mara ya kwanza zimeshapata kutu. Umeona zimeshapata kutu, kwa maana nikaachaga kununua tena baking tray za design ya chuma, nikawa nanunua hizi za vioo ambazo nitaonyesha pia hapa. Nunua hizi za vioo. Kwa hiyo kwa sababu za chuma zote za kwangu zote mbili, nilikuwa na mbili, nina ya mkate na nina ile ya round. Kama unaangalia video zangu utakuwa umeiona, zote zimepata kutu, yani severe kutu, yani huwezi ukapikia. Kwa hiyo nikanunua hii ambayo hii nilinunua 14,000, nadhani 16,000 Shoppers mwaka jana, hiyo 2020, sio Disemba, huko katikati. Na hii nilinunua kwenye mtumba, nadhani nilinunua 15,000 hii pia, ambayo hii ni nzito. Kama mnajua kuna vyombo vangu vingine vilianguka vilipasukaga, nitaonyesha ni video hapa. Kama unanifollow Instagram, ambao jitahidi kunifollow, naweka content pia pale. Kama umeona nimenyamaza hivi sana kama mwezi huu wa Disemba, na kuaga najitahidi kuwa active kwenye platform nyingine. Kwa kama mnavyoona hii hapa nilinunua, na hii ilidondoka pia, haikuvunjika. Hii ni nzito zaidi kuliko hii. Kwa hiyo ni special, hii ni mtumba. Kwa hiyo nilistop kidogo kununua trays, baking trays za chuma, kwa sababu nilikuwa naona sasa zinapata kutu. Nikakutana na hizi hapa za mtumba nikanunua, na hazijapata kutu kama unavyoona hapa. Sasa sijui ni material gani. Hii ni material fulani ya ambao watu ndio wanaicopy material kwenye kuta vile hizi baking trays za special, lakini zinapata kutu. Yani zinapata kutu sasa, unaweza ukafanya hivyo ukavuta ikawa inatoka yenyewe kama unavyoona hapa. Kwa hiyo nina hizi hapa 3. Je, nionyeshe ilivyo. Kama una aina hii ambao unaweza ukafungua hii, kisha kurudishia, unaiweka tu, unabana hapa hivyo. Kisha kutoa unafungua, unainyanyua, hii keki inabaki kwenye hii tray hapa kama mnavyoona. Pamoja na hizi sasa za vioo ambazo nimeonyesha, ni baking tray ambazo nimezitumia sana. Hii naipenda. Unaweza ukasevia by the chakula, kama mliona video yangu ya tambi za meatballs nilisevia hapa. Kwa unaweza ukasevia hapa chakula ukaoneka mezani. Unaweza ukawekea kuku kama una bake kuku ama nyama. Nishaonyesheni video ya niliobekia keki ya chocolate kwenye hii. Kwa hiyo inafanya vitu vingi tofauti. Pia hii hapa, sema hii hapa ni square, kwa hiyo ina limit kidogo, lakini hii vitu vya mwisho ambavyo napendelea ni hizi chupa. Hizi hapa ambao kama mnavyoona hii hapa ni ya mafuta, ambao wengi wenu mmeniuliza hii chupa nimeipata wapi. Unaweza ukaipata Kariakoo nadhani, lakini sijanunua Kariakoo, mimi nimenunua Shoppers. Hii nimenunua Shoppers, hii nimenunua Kadeko. Hii nadhani kwa 12,000, hii ilikuwa moja ni 6,000. Kama mnavyoona hapa naweka mafuta. Hii ina hii nozo hapa. Hii ambayo ina limit mafuta. Hayatoki mafuta mengi kama ukiwa unachota tu na kitu chengine ambacho kina mdomo mkubwa. Kwa hiyo hii hapa ina limit mafuta. Hata kama kwenye kupikia chapati ama mayai, kitu ambacho unaweka mafuta kidogo, ni nzuri sana. Umeona? Alafu hizi hapa, hii hapa nilikuwa nawaza, by the way najitahidi pia mwaka huu, another plan ni kujitahidi kula vyakula tofauti, vyakula ambavyo sijawahi kula ama nilikuwa yani sijazoea kuvila. Kwa mfano mafuta ya mawese, nataka nijitahidi kutumia pia mafuta mawese jikoni kwangu. Nataka nitumie pia, nichanganye mafuta, nitumie pia mafuta ya mzaituni kwenye vyakula vyangu vingine. Kwa hiyo najitahidi kula vyakula ambavyo sijazoea kula. Nilikuwa nishazoea, unajua tu tumeshazoea bakorie, nilikuwa nachanganya pia mafuta jikoni. Kwa hiyo nilikuwa, hii hapa ina vinegar. Hii ina vinegar ambayo nadhani naweza nikaitoa, haina shida. Naweza nikairudisha kwenye chupa kaida, nikaweka huku labda sio alizeti. Alizeti ndio mafuta ninayotumiaga. Nikaweka huku mzaituni
na hapa nikaeka mawese, mafuta ya mawese. Mawese nayapendaga sana kwenye maharage, kwenye dagaa. Nikipikia dagaa napenda sana kutumia mafuta ya mawese. Kwa hiyo nimefika katika mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama mnaona mpango yetu wa kuhusu content creation nzima, nitajitahidi kuongeza platform nyingine. Nitajitahidi kuongeza platform nyingine ambayo nitaonyesha. Kama unifollow kwenye platforms zangu ambayo ni YouTube hapa Ikamale, Instagram Ikamale, TikTok Ikamale. Kote tunaonyesha vyakula, tunaongelea food and lifestyle. Nitaongeza platform nyingine. Kama kuna platform yoyote ambayo unataka ni join, tunaonyesha kupika, tunashare vyakula na vitu tofauti tofauti, pia comment hapo chini nijue. That's all. Kwa hiyo mipango yetu tutapika vitu ambavyo hatujawahi, vitu ambavyo hatujazoea kuvipika. Viko vinapatikana sokoni na vinapatikana pia kwenye supermarket. Pia tutaongeza platform moja ambayo tutaingia sisi kama team ya Ikamale. Tutaingia kwenye platform nyingine, and that's it for this year. Na pia nitajitahidi kuendelea kuupload videos kila wiki. Utapata video itakuwa kwenye inacheza kwenye 2 ama 3 inategemea. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, inasaidia sana kwa channel yangu. Pia kama kawaida tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.